Hello jamani, sasa hizi namshukuru Mungu nimetoka kupima tena, lakini sasa majibu kumbe hayatoki leo mpaka Jumamosi. Kwa hiyo hiki kisaa hiki naendelea kukivaa. Kwa hiyo hali halisi ndiyo hiyo jamani, jichunge. Jitahidini machungwa, jitahidini tangawizi, maji, fanyeni mazoezi, hakikisha miili yenu inakuwa fit. Mimi natumaini majibu yatatoka negative. Haya basi jamani, nitaendelea kuwajulisha. Asante kwa kunitazama, msisahau kusubscribe.